na ili tuelewane namna hii, kwa sababu hakuna vile KMWS wanasikia sisi. KMWS tunasema hivi, ndofu akikula mahindi, ndofu tunaweka chini. Mahindi akikula ndofu, kuja uwa mahindi. Ng'ombe akikula simba, kuja uwa ng'ombe. Simba ikikula ng'ombe, sisi tunaua simba. Chui, ndio hiyo chui imekula zaidi ya ng'ombe mbusi 10. Mingi sana. Kama mbusi inakula chui, kuja uwa mbusi. Kabisa.